Mambo vipi? Poa. Hivi wanakuita nani? Naitwa Mamu, au Mamu Mtamu. Mamu Mtamu, hivi mbona hilo jina? Kutokana na kazi nilokuwa nikifanya hapo zamani. Nilikuwa natoa utamu mbaya mno. Kwa hiyo amenitunga jina rafiki zangu wananiita Mamu Mtamu na baadhi ya wateja. Okay, hivi ukisema Mamu Mtamu, hii jina Mamu Mtamu imetoka wapi? Ama chanzo cha watu kwanza kukuita Mamu Mtamu ni lipi ndio ukaitwa Mamu Mtamu? Mtamu unakuja kwamba mimi mara nyingi huwa situmii mbele. Mara nyingi huwa natumia nyuma. Sasa unajua nyuma ni kutamu zaidi kuliko mbele. Hiyo inafahamika. Kwa jinsi ambavyo ni kwa wateja wengi waga hata nikielewana naye unakuta mtu apendi nyuma, nikimpa mbele ila nyuma anampa nyongeza. Unajua bwana mimi nakuongeza kamoja na yani hapo haruki lazima afanye. Okay sawa, unasema unawapatia nyuma kama nyongeza. Hivi ukishawapa nyuma customer zako ama wateja wako wanaporejea tena wanataka wapi? Hii yani wateja wengi kwa biashara hii ambayo nilikuwa nikifanya, wateja wengi wanapenda nyuma kuliko mbele. Wanapenda nyuma kuliko mbele. Yaani mbele unakuta yani kama ndo mtu unaelewana naye labda tunaenda raundi tatu, akifanya mara moja mbele basi mara mbili zote anafanya nyuma, mbele tena anakuwa mwingine hawezi kabisa. Kwa jinsi gani nyuma ambavyo kumekuwa kutamu. Na hata hivyo mimi mwenyewe ulimchezo yani napenda, iko kwenye damu. Okay, so hivi ukiambiwa describe utamu unaozungumzia unaweza ifananisha na kitu gani? Utamu wa nyuma naona zaidi ya asali. Zaidi ya asali. Na hasa ukishajijulia. Maana mimi nimeanza toka mdogo. Nimeanza mimi toka shule ya msingi darasa la 5. Mpaka sasa nilipofikia ikonkodi vizuri tu. Okay, umesema wanaume wanapofanya hilo wanaenjoy. Hivi wewe kwa upande wako binafsi unaenjoy tendo hilo? Naenjoy sana baba. Eh bana, tuko na mautamu hapa hivi bado. Sasa tueleze ni vipi ulianza mchezo huu wa mparange? Ulianza lini na vipi? Mimi nilianza kwanza niko darasa la 5 shule ya msingi. Nilianzia nyumbani, kulikuwa kuna houseboy ambaye anamwagilia maua, anafungua geti na kufunga kazi za usafi. Yule mara nyingi waga alikuwa anachukua kama mama hayupo. Nyumba ikiwa kimya, mimi nipo ndani, anakuja ndio akawa anaanza kunifundisha ule mchezo. Kwa hiyo mpaka nilipofika la 6 nikawa tayari nimeshaanza kuzoea. Yaani mpaka kufika la 7 nimekuwa concord kabisa. Mama alikuwa anaona tofauti, saa nyingine nilikuwa natembea naumia na lakini kwa najikaza kwa sababu tayari nilikuwa nishaupenda na nisikuwahi kumwambia. Hivi sababu ya wewe kutotoa ripoti, mwanaume huyu alikuwa amekutishia ama chanzo ilikuwa lipi? Yaani hata sijui ilikuwaje, sijui ni utoto. Kikweli pindi naanza ni hata ile wazo kusema niwaambie mama wiki kitu nigundue ni kibaya, sijawahi. Yaani kadri inavyozidi kwenda nilikuwa nazidi kufurahia mpaka alifika mpaka darasa la 7 nachukua wale wavulana wakubwa wakubwa. Yaani vulana tu akionyesha sio ile la 7 kuna ile kutongozana, basi mimi akinitongoza. Yaani mpaka namaliza la 7 nishatembea na wanaume sio chini ya 25. Huko kwa kutumia tu nyuma. Na ikawaje sasa ukaja kuacha? Nilikuja kuacha baada ya kupata matatizo. Kwanza niliparalyze mgongo, nikawa sitembei, mimi mtu wa kulala tu, kubebwa, kuogeshwa, nikaa natoa haja kubwa zinanitoka bila kujua. Nilikuwa nikikaa hapa nikiinuka hivi tayari nishajinyea na nishajikojolea. Kwa hiyo tulivyoenda hospitali, kwanza nikaambiwa mirija imekatika ya huku kwenye haja kubwa na mikojo, na pia mbegu zile ambazo wanaume walikuwa kinitolea imeathiri mgongo. Kwa hiyo nikaparalyze, na ndio nilivyotibiwa, nitiwa bomba, nikutibiwa, ilitumia kama milioni 3 ili kuwa sawa mpaka kaimi mimi mchezo usiutaki tena na sita ufanya. Hivi milioni 3 hiyo unaozungumzia ulitoa wapi? Mchango ama pesa yako ya kibinafsi? Mamangu jumi ananipenda sana. Yeye mama ndo alinisaidia. Yaani mama yeye ndo alibeba huo mzigo kwa sababu ilibidi kwanza ninyonywe uchafu wote, nipate tiba, nifanyiwe operation ili haja kubwa ikae vizuri na haja ndogo. Kwa operation na mambo ya kutibiwa kabisa paka kupona. Yaani jumlisha na nauli ni milioni 3 mpaka kufikia hapa sasa mimi nakaa vizuri. Hivi ukinieleza story hii yako hapo mwanzoni, uliniambia katika biashara hii yako ya kudanga umewahi kutana na babako mzazi. Hebu tueleze mlipatana katika mandhari gani na kivipi? Ile siku kwanza sitaisahau.
Rafiki yangu alinipigia simu. Je, sisi katika kazi za kudanga mnakuwa mnashirikiana? Mfano umepata danga labda mawili matatu. Wewe uko peke yako, unajua siwezi kushughulika na wanaume wote watatu. Japo kuna watu wanaweza, unaweza kutembea na wanaume watatu, wawili kwa wakati mmoja. Ukijiona uwezi unampigia simu mwenzio. Unajua ile kupeana shavu. Bwana rafiki yangu, njoo. Sasa siku rafiki yangu alinipigia simu. Bwana rafiki yangu, kuna deal hapa. Kuna mtu anataka umpeleke kwa Mparange. Kwa sababu rafiki yangu anajua shughuli hiyo mimi naipenda na naiweza. Bwana nikamuuliza na shilingi ngapi, akaniambia ana 200,000 na hapa nilipo nimeshaichukua. Yaani wewe ukija mimi nakukabidhi mzigo wako wewe ni kazi kazi. Nikamwambia poa haina shida, wewe mwambie achukue chumba kabisa, mimi nakuja. Natoka sasa naenda, yani ndio ishajiandaa, nafika eneo la tukio. Naambua yuko chumba 17. Naingia namba 17, yule mteja ndo anaoga. Umeelewa? Mimi sasa ndio ushafika pale kwa ajili ya kukaa, hela yangu kashanipa yule rafiki yangu, nasubiri sasa shughuli iendelee. Ndio yule mteja kati anatoka kuja kuangalia hivi ni baba yangu yuko uchi wa mnyama. Baba yuko uchi wa mnyama na mimi ndio niko pale kitandani. Yeye baba akisubiria kwamba kuna mtu anakuja anampeleka kwa Mparange, ananiona ni mwanae na mimi mteja yeye anakuja kumuona ni baba. Ikawaje sasa baada ya wewe kumuona na yeye kukuona? Kikweli mtangazaji, mimi yani nionge tu kweli nilikimbia ile siku, singeweza kufanya na babangu. Mimi yani mara yangu wote chafu wangu taki ndugu yangu shemeji zangu wa karibu babangu siwezi kufanya na nilikimbia. Ila ile hela niliondoka nayo sikumrudishia. Hivi baada ya wewe kurejea nyumbani mkapatana na babako, ilikuwaje? Mulizungumza nini ama ni nini kilitendeka kati yako na baba? Baba nilikutana naye yani kwanza tulikuwa tunapishana nyumbani, maana unajua mimi mpaka yani kazi inakuja kuacha, unajua mimi nilikuwa bado tu mtu wa nyumbani tu, yani wa kulala nyumbani. Kwa hiyo nikaa napishana naye, yani tunaoneana aibu, yeye anaona aibu, mimi naona aibu, hatukuwahi kuongea wala kuzungumza. Na uwezi kuamini mpaka leo mama hajui na tukuliongelea tena. Zaidi tu siku moja nakumbuka baba aliniambia kwamba usije ukasema chochote kwa mama yako. Nani kwamba sije kadisia yeye labda anapenda ile michezo ilikuwa hivi na hivi, sababu baba mpaka kutoa ile 200,000 kukabidhi mtu kama mimi nyumbani. Mama ni kwamba ana mahitaji mengi lakini mama hamtimizii. Shaelewa? Ehe. Sikusema mpaka leo. Na naanzaje kusema kitu kama hicho? Hiki kizito sana. Na wote mna amani? Tuna amani, tuna amani. Ingawa kuna siku moja nilikuwa nafikiria kama niongee na baba anipe hela tuvunje tu baba, lakini siwezi. Hivi mitaani kuna dhana kwamba mtu anapoingia kwa mwenye mchezo huu wa Mparange kuacha ni vigumu sana. Hivi imekuwa kuaje wewe mama utamu ukaweza kuacha? Ama na pia wanasema kwamba unawe unapoacha sehemu hile inaanza kuwasha, hivi imekuwaje kwako? Kwanza ni kweli ukianza ule mchezo kuacha uwezi, kwa sababu kuna wadudu, yani kuna wadudu, yani mtangazaji ni kama ndio hujafanya kile kitu siku nzima au siku mbili, kuna nyevua ni kunafanya hivi, kwa sababu kuna wale wadudu wanapenda zile mbegu kula. Kwa hiyo zile mbegu kama ndio mwanaume kisha kumwagia, wanakula, wanatulia, wanakuwa wanashiba, wanalala, wanalewa. Ila kama ndio wamemaliza sasa, ndio unakuta sasa ndio wanakombeleza, sasa ndio wanakuta wanakunyevua, inabidi yani utafute mwanaume, yani hapo tena uangalie hela, yani utafute mwanaume yote akufanye ili tu akuelekee vile vitu hadi kutulie. Ni kweli huwezi kuacha. Ingawa sasa hivi kuna vidonge, vidonge vinauzwa kwa ajili ya kutuliza ule mwasho, unaweka vidogodogo vikawa vidonge vya ajira, unadumbukiza basi mwasho unatulia. Yaani ni kweli huwezi kuacha, na kama huja yani kama mwanamke ambaye hujawahi unafikiria, yani ushauri wangu kwamba usifanye. Ule mchezo ni mtamu, huwezi kuacha, lakini mimi mpaka nimeacha na kwamba nimekutana na matatizo kama hayo, matatizo mazito hayo. Marafiki zako ambao ulikuwa nao kwenye mchezo huu wa Mparange wakati uliacha, hivi uhusiano umekuwaje? Na kama bado mko uhusiano, wanasemaje kuhusu wewe? Baadhi umevunjika marafiki, na baadhi yani nilikuwa na marafiki wengi lakini mpaka sasa mbaki si watatu tu nao. Hao marafiki zako waliacha ama bado wao wanaendelea? Wanaendelea. Nimewashauri waache, lakini katika kuendelea wengine wanaenda kwa Mparange, wengine hawaendi. Kwa nimewashauri jamani acheni, lakini naona wanielewi. Sasa labda kwa sababu hawajakutana nayo madhara, pengine labda ukishakutana nayo ndo ataacha. Naam, nataka kujua wakati ulikuwa unafanya biashara hii, ulikuwa unaenda kavukavu na hao wanaume ama wanaume hao walikuwa wanatumia mipira? Hivi kavukavu na mpira inogi. Inogi kabisa na mpira. Yaani sawa kujisemea wenyewe, wanaume wanasema unajifanya mwenyewe. Yaani mwanaume anasema mimi najifanya mwenyewe. Yaani kishavaa kondomu akishafanya anajifanya yeye mwenyewe, afanye mwanamke pale anaifanya ile kondomu.
Hivi maradhi ya ngono ni mengi. Huko unaogopa wakati huo? Natumia mafuta, uchubuani na mtu na namshukuru Mungu mpaka dakika hii. Je, kumwa ngono, sijui kasiende sijui kana magonjwa yote ya zinaa, hata ukimwi sina, niko safi na salama hapa nilipo. Neno moja ambalo ungependa kumalizia nalo kwa wazazi ambao wako na watoto wa kike pale nyumbani na pia watoto wa kike ambao wanafikiria kuanza mchezo huu? Neno ambalo unapenda kuwaambia, neno ambalo unapenda kuwaambia wazazi, neno ambalo unapenda kuwaambia wazazi, kwanza wawe makini kwa watoto wao ambao bado wadogo. Ujue vitoto vidogo vidogo hivi vinafanywa sana mitaani, mazingira ya nyumbani. Unamwacha mtoto anaenda kwa jirani anaangalia TV masaa 4 5, ujui yuko wapi, kana tuatua vidole, kana afanye fashion mchezo kama huo, ndo matokeo yanakuja, anakubua na kuwa kama mama mtamu hapa. Ushauri wangu, wawe makini na kulea watoto, hasa wa kike hata wa kiume. Yani wawe makini, usipende muda mwingi mtoto kucheza, labda awe shule, akitoka shule kama kuna madrasa anaenda, kama kuna tushena anaenda. Wawe makini sana na watoto.